Shida ambayo tuko naye ambayo imefanya tuite watu wa media kwa siku ya leo ni takataka ambayo wameweka hapa kama dustbin. Kila kitu Migori karibu Suna West yote wanakuja wanarundika hapa. Na imekuwa sasa imekuwa heap ambayo sasa hata tuwezi fanya kazi kwa sababu ya rofu ambayo inatoka hapa. Tulikuwa tunaomba serikali ya Migori itusaidie kungoa hii takataka itoke kwa hii area ya Osaka ili tupate sehemu mzuri ya kufanyia biashara. Hii takataka tangu hii mambo ya corona yanze, as from mwezi wa 4 hawajatoa takataka hii area ya Osaka. Hata mkiona vile imejaa, ilikuwa ifiki huko vyote, ilikuwa kidogo pale, lakini from mwezi wa 4 mpaka saa hii hawajatoa takataka. Sasa watu wa Osaka waleweka threat eti hawezi toa pesa ya usuru kama hii takataka haijatolewa. Tumewapa serikali ya Migori County kama siku mbili hivi ili waweze kutoa hii takataka kutoka kwa hii area yetu mahali tunafanyia kazi. Inatarisha hata maisha yetu. Secondly, wafanyi biashara ambao wanafanya biashara hapa wako na shida kwa sababu wanunuzi kama wanakuja kununua wanasikia harufu ambayo mtu hawezi hata kaa na wewe dakika 5 kama bado una bargain na high price au kama anakupa pesa. Kidogo mtu anatoka hii area ni mbaya. Na Osaka tumesa reform, Osaka imekuwa sehemu nzuri ambaye biashara inafanyika mzuri. Serikali tafadhali mtusaidie. Kwa upande wa serikali tumejaribu kuongea na market master ambaye ana deal na mambo ya soko ya hapa. Tumejaribu kuongea na yeye kuhusu hii takataka itolewe. Secondly, kuna kazi ambayo ilitoka hapa ya kazi kwa vijana. Hii kazi ya vijana wanafagia tu lamu huko, lakini hii street yetu wanakuja once. Sasa tukiomba makuja wanakuja wanafagia alafu wanaweka hii takataka hapa. Hata tulikuwa tunaomba kama inaweza kubalika watupatie hata watu kama sita hivi au wane ambao wanaweza maintain hii street. Every week huwa wanafanya kazi kwa hii street yetu wanafagia. Kitu ambayo inaendelea hapa ni mbaya sana kwa sababu hawa watu wetu wote au sisi wote kwa jumla hapa ndio tunapata riziki yetu. Na sio poa kama wanasanya takataka kule ndani wanakuja wanamwaga hapa. Ukiangalia pande hii ni mahoteli. Sisi ni watu wa jua kali. Na tulilia sana kwa muda sana ili waje watoe hii takataka hapa waende wamwage mahali walikuwa wanamwaga. Na tumeongea na hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa. Mkienda huko juu watakuambia tumesikia tunakuja na wakuji. So ombi letu sana sana mimi nitasema hivi, tunayo kiongozi wetu ambayo ni ward rep, ako wapi? Ajitokeze na aongee nao watu wao wa county waje watoe wa tractor ikuje itoe hizi takataka mara moja kwa sababu kukaa kwetu hapa tunalipa ushuru kila kitu tunafanya. So sio ombi, ni haki yetu. Hatutaki kuongea mingi sana ambayo fulani atasema eti mara fulani anapiga serikali yangu. Hakuna kitu kama hiyo. Tunataka tupewe service kama watu wa Migori. Kama sio hivyo, vile imesemwa na mmoja wetu ya kwamba notice ni ya siku mbili watoe, wasipotoa sisi pia tutagoma, hatutatoa uzuru kwa sababu tukikataa kutoa uzuri ndio watatoka. Hiyo ndio language ambayo wanasikia. The businessmen at Osaka are law abiding. They are God-fearing and taxpayers. This heap of rubbish chokes and is therefore a serious health hazard. I would therefore like at this juncture to join them in demanding that the county government of Migori moves with speed and remove this heap with immediate effect.